Oh bro. Yo. Mbona unaingia na mama? Something will kill a man. Do it. Siapa kitaumana, kitarambana. Ah, heaven. Yes. Hey. Pole manze, pole. Take heart manze. Jamli katapona. Amefanya nini? Your boyfriend atapona. Ako wapi? Ni mgonjwa, as in leo, leo jioni. Amegongwa na gari. So amepelekwa osi. Amepelekwa na nani? Kuna wase wengine amepeleka. Sami likuwa na dhani uko hapa, nilikuwa nimekuja kutafuta ni kukue ni kupeleke osi. Amepelekwa hospitali gani? Tuende osi ni kupeleke mahali amepeleka. Sai. It is very shameful for you to accept that. Walai, sasa amba tungoja kwanza daka moja ni kuna mtu nampigia call, mtu anduthi. Sawa. Ah, eske le bebe, sio le bebe. We check hello bro. Kime umana, it's about to bite one another. Yo, drop. Atinada ni chafu. Parties ziko karibu kukolite. Yeah. Uwefanya hivi, safisha rada. Mama anaingia, mama alikuwa anaingia. Safisha rada. Sawe toa ude mwingine. Toa mrokoto. Allah. What are you saying? Oh, fresh daka tatu. Sawa. I'm very stupid, I'm very foolish. My lord. Are you wonder? Tulia. Tulia, wacha tunongoja msee wa nduthi. Msee wa nduthi anafika hapa saa hii. Ameniambia 10 minutes msee wa nduthi. Sijali. Sikuna atakuwa sawa. Yeah, atakuwa sawa. Haki unajua venampenda huyu. Atakuwa sawa. Sasa ndio fanya nini? Hadi ndo. Oh. Msee wa nduthi ashan text. Oh, so unalia nini? Unalia nini? Simu kama boyfriend yangu uko sana mniambia kwa hosi gani? Ni prank. Kwa serious? Ni prank. Ako kwa nyumba. Ni prank. Kwa serious? Ako kwa nyumba. Kaya mtu natamuone. How are you? Hey. Kato mkibilio mwagi. Auski bro, auski nilikuwa ni prank demi yako. Nilikuwa ni prank. Nilikuwa ni prank atuko osi. Walai. Walai. Kama nilikuwa nimeshtuka. Auski sawa. Sawa. Ilikuwa tu prank. Ni kisa da pesa kwa na mchezo mingi. Siku nyingine usiwaifanye. Oh, sawa. Check it bro. Afresh. Manze kimoja. Awazi. Broken. Awazi.